ni mbolea. Ahehe. Mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia. Habari zenu wakulima wenzangu. Leo tupo hapa kujifunza jinsi ya kutumia mbolea kwa usahihi. Tukizingatia kanuni nne muhimu za kutumia mbolea. Hizo kanuni nne ni zipi Mkojani? Kanuni hizo ni uchaguzi sahihi wa mbolea. Wakati sahihi wa kutumia mbolea. Kipimo sahihi cha mbolea na sehemu sahihi ya kuweka mbolea kwenye mmea. Kwanza, tunahitaji kutumia wakati wa kupanda. Na uzuri zipo kampuni tofauti zinazoingiza mbolea za kupandia hapa nchini. Mbolea hizo zinasababisha mimea kupata virutubisho vya msingi, yani nitrogen, phosphorus na potassium. Kifupi chake NPK. Halafu sasa, tutakuja kutumia mbolea nyingine wakati wa kukuzia. Baadaye tutaweka mbolea ya kuzalishia au kubebea jamani. Baada ya kujua mbolea tunayotaka kutumia, tutaangalia wakati sahihi wa kutumia hiyo mbolea. Jamani, hapo sasa tukumbuke kila mbolea ina wakati wake. Namaanisha mbolea kupandia, ya kukuzia pamoja na kubebeshea. Sasa, hizo namna sahihi ni zipi baba? Oho, namna sahihi ya kuweka mbolea, unahakikisha mbolea inakaribia mizizi ya mimea. Alafu hii sasa, inasaidia mimea kufyonza virutubisho kwa urahisi. Na jambo la kuzingatia hapa, hakikisha mbolea haigusi mmea wako. Hivi ndivyo unapaswa kutumia mbolea. Jamani, jambo la muhimu ni kukumbuka kanuni zetu nne wakati wote tunapotumia mbolea ili tuweze kuongeza mavuno. Asante sana Mkojani. Hii itatusaidia kwenye mashamba yetu. Tunaamini kupitia wewe tutapata mavuno ya kutosha msimu huu. Hakika wakulima wenzangu, tujifunze na kuendelea kutumia mbolea za kisasa kwa njia sahihi. Jamani, kilimo ni mbolea. Kilimo ni mbolea. Ungana nasi katika kampeni hii kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza mavuno. Kwa maoni na ushauri au swali kuhusu mbolea, piga simu bure huduma kwa wateja mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA 0733 800 200 kwa msaada zaidi. Kilimo ni mbolea. Ahehe. Mbolea bora kwa wakulima wote. Sikia. Tare, tare, tare moja. Oh. Wamesemaje huko? Huko wamekubali. Na ninachoshukuru kwamba yule kijana wetu bwana Chande mkapata familia. Ile familia imechangamka. Wamenipokea kwa uzuri kabisa. Nimepata vitu, nimekula kula na nini vitu kama hivyo. Kwa jambo limeenda sawa. Basi hilo ni jambo zuri. Mimi nimefurahi sana na huyu mwenzako naye namtia kwenye majukumu hayo. Nani? Huyu hapa naye. Mshenga. Namtia kwenye ushenga. Hivi tunavyoongea hapa naye kuna sehemu anapeleka barua. Namtia kwenye ushenga. Hivi tunavyoongea hapa naye kuna sehemu anapeleka barua. Kwa hiyo mfahamiane kwa sababu mnajenga zizi moja msigombanie fito. Bwana mimi naitwa Ostaz Sarim. Naam, mimi naitwa Ostaz bwana Galasa. Ah, wewe maalimu Ostaz bado. Moja bado. Basi sawa, mimi ninavyoona tutapata kikao kama sisi ambao tunatengeneza hilo jambo kwa ajili ya shughuli. Si ndio jamani? Basi hilo limeisha, hilo limeisha. Kikubwa tu ni walivyoniambia kule. Ile jambo wanataka liende kiwepesi wepesi kidogo. Basi hilo mimi ikiwezekana wewe majibu ukiyapata, tutatafuta tarehe iwe moja tu, tusizunguke zunguke sana. Au unaonaje? Iwe siku moja tu. Iwe tarehe moja tu. Mimi na kijana wangu tarehe moja. Au vipi? Na kisufuria mtakumanake siku moja. Ni kimoja tu. Basi imeisha hiyo wazee. Tutetwe gharama hiyo. Leo nayo kushudu mapenzi, wewe unikutegemea. Eh. Amini bila wewe mimi siwezi. Dada. Kaka. Miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu venye flask kwa leo mimi mmoja hapo. Sambona kama vile unatufunga funga. Tushirikishe hiyo furaha yako na sisi. Ndio maana nimewaita ili tuongee pamoja. Kwa sababu paka nafikiria
kwamba hata majirani zetu wakisikia hii neema ambayo imekuja nyumbani kwangu mimi, sijui watachukuliaje. Na isipaka kulogo. Ako, Mungu ni mkubwa sana. Anko, mimi naswali sana usiku. Namomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, nipe neema ya mimi pamoja na familia yangu, dada yangu pamoja na anko wangu. Mungu leo amejibu maombi. Kabisa. Simenielewa? Mungu amejibu maombi. Ndio nataka kujua Mungu kajibu maombi. Maombi gani aliyojibu Mungu? Kaka bwana. Hapana. Katika hali ya kawaida. Kuna hizi familia zetu za kimaskini za hali ya kawaida. Kwamba familia moja mtu anakuja au zinakuja barua mbili za posa kwa pamoja. Ni neema Mwenyezi Mungu. Sisi mnanielewa je, mnasikia? Mnanielewa? Mimi nimekuelewa sana. Vizuri. Dada. Binafsi nimechanganyikiwa kwa furaha. Sio kwa kitu kingine, kwa furaha. Kwamba leo hii kwa dada yangu ametolewa posa. Sijakaa vizuri. Mpo wangu na ametolewa posa kwa siku moja. Mimi nani sio na furaha? Haki ya Mungu. Na kaka, ili ulikuwa unalitamani haswa. Tena nahisi kama unaona limechelewa sana kwako. Mimi nafsi naona kama mmenicheza shere. Kuna kitu kama vikicheza hivi. Hapana. Dada, nakanijui. Kama kuna kitu mwongea na mwanao. Sijaongea naye, labda mwenyewe. Sasa inawezekanaje yani kumbwa, dada? Napokea barua ya mpo wangu. Baadaye napokea barua ya dada yangu. Za posa siku moja. Hiyo kaka ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hapo unabudi kusema alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru sana alhamdulillah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amejibu maombi yangu. Dada yangu, mpo wangu umetulia barua. Sasa mimi ni rafiki yenu. Wewe ni kaka yako. Wewe ni mjomba wako, ni mwanangu. Simenielewa? Ndio mjomba. Hai, tunaongea kirafiki sasa. Sisi ni anze wapi? Mwanze mama. Ni mkubwa. Hapo hapa na kudeka. Dadangu. Hai, niambie. Wewe mtu wako ni mtu wa namna gani? Umemwelewaje? Je, unamfahamu huyu aleta barua? Alileta barua namjua na namfahamu sana. Kwanza Mwenyezi Mungu kanijalia kaniletea kiumbe au kaniletea mtu ambaye nilikuwa namuomba kila siku. Huyu alileta barua ni mstaarabu, kwanza ana imani, pili ana hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yuko hivi shemeji yako. Usilie bwana. Sabu namuona. Namuona Saidi. Kaka basi, furaha yenyewe itakatika ujue kwa muda mfupi. Sasa mjomba wao kilia, mimi nitafanyaje? Usilie. Sawa. Silie kwa uzuni. Nalio kwa furaha. Mungu amejibu maombi yangu. Anko. Wewe unamfahamu vipi mtu wako? Mwanaume wangu mimi ni kijana mwenzangu. Sikie. Sitaki nikutupe. Sitaki uende sehemu ujute. Kwa nini baba yako amefariki? Yangu utakofurahi maisha yangu. Sikupenda uniache. Kaondoka. Wewe ndio kila kitu kwangu mimi hapa.
Si unanielewa? Nawapenda sana. Lakini kwa sababu jambo hili limetoka ni jambo la heri, jambo la Mwenyezi Mungu. Sawa, sina budi kushukuru. Niko napenda niendelee kukaa na nyinyi kwa muda wote. Kaka, basi usiongee hayo maneno kaka. Ukiongea mimi nazidi kuumia. Mimi nazidi kuumia katika moyo wangu. Sisi tulikuwa tuna furaha hapa. Kwa nini unataka kuivunja furaha iliyokuwa inatawala kwa muda mfupi? Anko, mimi nikutakie maisha mema. Nikutakie ndoa njema. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio unaenda kuanza maisha sasa. Tunaongea mimi na wewe hapa. Na mama yako yupo. Ndio maisha. Mimi nimepitia vipindi vingi sana. Mama yako anajua, ambaye ni dada yangu mimi anajua nilichopitia mimi. Sitaki nilichokipitia mimi nyie mpitie. Tumeelewa? Yesu Mungu atubariki. Mpate wanaume ambao wane kujali familia zao. Baba, waswahili kule wanasema hache mke hache mume. We. Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Basi bwana, majibu yameletwa mwanangu. Eh. Ila sasa habari za majibu ni mazito. Na mambo yalivyokuwa yaheri. Upande wako ameleta majibu na upande wangu pia nimepokea majibu. Eh, ngoma zimekutana baba. Eh, ngoma zimekutana. Kule kwako sasa wale wakwe zako wamesema wanataka milioni 2. Tena hapo mshenga kanambia wamebageni bageni walikuwa wanataka milioni 6. Akanipigia bwana anataka milioni 6, nikamwambia anakuja kuzaa wazungu mpaka tutoe mahali milioni 6 jamani, watoto wao wa Kiswahili ndio tuwalipie milioni 6. Hata hiyo milioni 2 aliyosema pia nyingi. Milioni 2 nyingi eh? Eh. Mimi wale walikuwa na tija. Walivyosema wanataka milioni 2, baada ya kukataa ile 6 ambayo nilisema kama anakuja kutuzalia wazungu sawa tutalipa 6. Lakini kama ni Waswahili kama sisi hiyo 2 nimepitisha wakakubali. Hey. Binti yao anasema ni mwana mwali. Niyo nyinyi ndio mnajuana. Singie sana hii ndipo wewe mwenyewe ndio unajua mwenyewe na mwenzako. Hey. Inaitwa siri ya mtungi. Ehe. Shahidi anakuaga kata. Ni wewe sasa bwana kata ndio unaujua mtungi. Ni kweli maji yamepoa au sio bwana? Au ya moto? Au ya moto? Ndio. Ehe, sasa hapa nimekuita ili tuzungumze kama mtu na mwanae. Katika hiyo milioni 2 mwanangu, wewe una bei gani kwanza? Katika hiyo hapo mimi na 200,000. Una asilimia hiyo? Eh. Asilimia 2 ya milioni 2. Na unatoa 200,000. Eh. Asa wewe si ndo baba? Asa hapo sasa, kwa sababu shughuli yetu inafanana maudhui, mimi nilikuwa nakuomba nitangulie mimi, alafu nichekechekeche hapa katikati, nije na wewe nikatoe hiyo milioni 2 tufanye harusi yako. Hapo utakuwa nikosea. Hapo utakuwa nikosea kwa sababu cha kwanza wewe mzee wangu ushakula chumvi nyingi. Kuna kipi usichokijua kwenye maisha yako? Mimi ndo kwanza kuna maisha ambayo nataka kuanza kuyaishi. Kwa hiyo niache kwanza mimi mzee wangu, nicheze nafasi yangu. Alafu hivi vitu vingine ni vitu vya kupatikana tu, kwa sababu hata maisha ya ndoa ushakuyapitia, mimi ndo kwanza naanza. Sasa mimi ambao ninayapitia najua uchungu wake na utamu wake. Ndio maana nakwambia nianze mimi, alafu baada mna mfupi wewe unakuja unatoa mahali mimi nakuchangia mimi na kwa tayari nishaoa hapa, mama yako yupo, kuna gharama zingine tunaziepuka kula kwa mama ntilie huko mavurugu vurugu. Kwa nini uelewi wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani bwana. Yaani utanipiga utaniua ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu gani? Unajua hili wazo hata kwenye kulileta mimi ndo wa kwanza kulileta. Mimi ndo wa kwanza kutaka kuoa. Wewe mwenyewe ukafuata tu nyuma ya mgongo wangu. Kwa hiyo niache mimi kwanza nioe, wewe utafuata. Sijui ujauri umeurithi wapi. Anyway, milioni 2 natoa. Acha nianze. Acha uanze. Sawa mzee wangu, ndio maana nakupenda. Kuna movie moja ya Jet Li inaitwa My Father is a Hero. Wewe na mapicha ndio alikufelisha shule, nimelipa ada zangu uende kila nikikaa unaniadisia adisia mapicha. Yaani shule ulikuwa unaenda kuangalia video. Mimi naniuma kweli hiyo tabia. Wewe ukiongea na mimi kidogo unaniadisia mambo ya filamu.
Kwa miaka yote ndio kwa nalipada huu umeenda kujifundisha maswala ya filamu. Asira hizi ni za kuangalia mapicha au za mimi kuanza kuoa? Za vyote, sinchanganye bwana. Ebu ingia ndani kachukue miwani yangu nilie mchuzi. Anletee mchuzi nilie ugali. Kwa hiyo labda niulize kitu tu brother. Dar es Salaam ofi. Naam. Katika familia yetu kumefika jambo la neema sana. Neema ni kubwa kupata neema ya dada yangu kupata posa pamoja na ankali kupata posa, sio jambo dogo. Kweli. Hakika ni jambo kubwa sana. Naam. Ila umeniambia mambo kadhaa kadhaa umeshayafanya. Mwenye anajitaga digara mzee. Mtu akumaliza simu kwa simu yani yuko juu. Simu kwa simu tu. Sasa mzee, si masuala ya posa sinatakiwa tukae vikao vya kifamilia, blaza tunaitana, tunakaa. Mimi sikai mbali kaka. Kuna miamala natembea jamani. Hujapata? Ah. Muamala. Ah, banana. Ndugu yako anataka kama kuligombanisha mimi na wewe. Bora muulize. Hujapata muamala? Ah. Yaani kaka nikwambie kitu kimoja. Naam. Wewe sikio nawasha simu na kuta muamala umeingia. Sijakataa kama ni muamala sijapata. Kwa dada yako. Isipokuwa wa dada yangu ndio. Wa nani? Wa mpwa. Ndio. Sijakataa. Lakini nilikuwa napendekeza pale pia pana vikao vya kifamilia kaka. Kwa sababu hapa kuna mambo ya harusi, kuna mambo ya kuandaa vitu vingi. Shughuli sio ndogo. Mimi nishamaliza kila kitu. Yaani sisi hapa labda niambie kitu kimoja labda mtu kama. Kwamba nyinyi mnataka kuja kwenye shughuli. Tuendelee tuna shughuli, mambo mengine endelee. Sasa swali moja linakuja hapa kaka. Ndiyo. Harusi ziko mbili. Sawa. Katolewa posa mpwa. Ndio. Anakuja kutolewa posa dada. Kwa mpwa tushamaliza sawa. Tushaona mahali shakuja. Dada yangu mahali yako iko namna gani? Mpaka leo utaratibu ukoje? Mahali yangu mimi kwani kakaja kwambia kama niliongea naye. Ni vipi? Mimi nimekaa kwenye kichwa changu. Lakini hatujakubaliana kuhusu pesa. Mimi mahali nimeshamwambia nataka mahali 500. Dala 500? Ndo mahali yako ya dada? Ni sawa tu. Sawa vipi? Yaani 500 hiyo pamoja na shughuli nzima atakufanya wewe? Hebu sikia bwana. Siku zote watu wanafanya shughuli kwamba mahali, anapotoa mahali na maana hapa tunakurudi na shughuli nzima. Sasa hiyo 500 inaweza kurahisisha watoto wakala hapa? Kuna mambo ya usafiri, 500 natosha? Mimi si mali yangu jamani kaka. Sawa mali yako. Haya, nani akuchangia pesa kwa shughuli? Blaza. Kwani shida yako wewe unitakaje? Shida yangu nataka mahari hapa tufanye milioni 1.5. Jamani lakini kaka Samo mimi ndo nayo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Hivi unafikiri shughuli yako hapa nafanya kitu gani? Nani anatoa mchango wake hapa? Hebu kaa basi. Hapana. Umesikia? Sasa kama vipi hiyo shughuli fanyeni nyinyi sasa? Blo. Fanyeni nyinyi. Leo na yo kusudu mapenzi wenu ni kutegemea. Amini bila wewe mi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tari.